Niambie sare zenu zina gharama yake imesimama kwenye pesa ngapi? Gharama hii sare yetu ni 500 tu. 500. Moja au zote kwa moja? Shughuli pambe hii. Baba niambie sasa sherehe nzima gharama yake. Nataka nijue gharama ya sherehe maana vitu ambavyo nimeviona hapa sio vya kawaida. Hii sherehe yani kiharaka haraka kama milioni 500 imeanguka tu. Milioni 500 imeanguka. Ya bado ni kali mbichi sana. Unajikadiria utafanya kitu gani kwenye ndoa? Kitu gani ambacho uliambiwa na somo wako? Somo wangu alichonambia. Yaani ni mtunze mume wangu. Utamuuliza hata dada yako atakwambia. Hata wewe na mwana wako. Usishaenda. No, utamuuliza sister wako. Sorry. Oh my god. Yeah. Lakini ushawahi kuenda? Tuambie basi kidogo tu, kadogo dogo tu. No, sijawahi, mimi sijaolewa, mimi single, okay? Sijaolewa. Upo? Sijaenda. Sasa unasubiri. Sijampata. Bora. Platform show. Platform show. Naam wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha kuendelea, ni muendelezo wa shughuli ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, na nipo na muandaaji, nipo na dada wa biharusi, yani nipo kwa kila kitu hapa, yani fundi aliwata ni Mr. Project au Mrs. Project. Mambo vipi? Mambo poa. Upo vizuri? Niko sawa. Naona umependeza, mambo si hapa. Asante na shukuru. Na nimeona hii sare naona kama ina watu kadhaa hapa, kama wawili watatu nimeshaona. Hii sare ni ya maboss lady, maboss kama sisi. Eba, kwa wale ambao wakufahamu unaitwa nani? Naitwa Lydia. Lydia mwenyewe. Lydia wa ukweli. Mwenye midomo yake. Mwenye mipangilio yake, dada biharusi. Eh bana, niambie sare zenu zina gharama yake imesimama kwenye pesa ngapi? Gharama hii sare yetu ni 500 tu. 500. Moja au zote kwa moja? Shughuli pambe hii. Mambo ni mazito. Panga kabisa. Eh bana, niambie sherehe wakati mdogo wako sasa mimi naolewa sasa. Ukao umefikiria kitu gani au uliwaza kabla ya nani? Ulikuwa unafikiria bana mdogo wangu sikuwa taolewa nitamfanya kitu kama hicho. Nilifurahi sana kwanza kama dada ya mtu, afu nikamwambia mdogo wangu jaenda kufanya mambo mazuri, mambo ya surprise. Kama kisivyo una platform iko hapa, ukumbi umejaa sare tofauti, muziki mpaka asubuhi. Sasa kuna ile ambayo watu wanazungumza kwamba sherehe kubwa ndoa, afu kwenye ndoa kule inakuwa kidogo, wanaipa bahati ndogo, haidumu. Sijui unasemaje? Ni uongo, wanakuwa hawana bahati tu. Maana bahati ni ya kuzaliwa. Ya kuzaliwa. Kwa hiyo mdogo wako namuamini. Ana bahati 100%. Hatoangusha jamani. Zifike siku mbili hata tunaanza sikia mizigo. Nyumbani umerudi tena? Na wale mama harusi sio mtu hapa, olewi hapa. Olewi hapa. Mama harusi anaenda Marekani. Anaenda Marekani? Ndio. Ndio maana harusi yake ilikuwa pambe sare za baby. Makundi tofauti. Yeah. Na unajua kipindi ambapo watu wana tunaletea uga wa chumba, huwa tunaangalia bana hazi ya mchumba na yeye inachangia bana. Wewe uliangalia kitu gani? Marekani ni? Ah, sikuangalia Marekani. Wana kwanza heshima kwanza mchumba mwenyewe anavyojali familia. Yaani ni mkarimu mtu mwenye mapenzi. Mwenye mapenzi. Na ana imani sana ya dini. Kweli. Kabisa. Bana, nataka uongee naye, mwambie shemeji. Kile ambacho nilikuwa nimepanga nimekuandalia, nadhani ndio hicho nakiona. Mdogo wetu umemtunza. Tabia za mdogo wetu. Nataka umwambiani kama unaongea na shemeji yetu hapa. Ndio kabisa shemeji yangu Abdilai, popote ulipo. Unisikie, tunakupenda sana. Okay. Sababu na tuonesha mapenzi ya dhati. Na ile surprise nilikuwa nimekuandalia kwa sababu kama kamera kuojua ndo kama tuko na platform show. Shem, kama kawaida umesikia kile ambacho dada yetu ametuambia, na nikutakia kile maisha mema, maisha mazuri bana, asipigwe wewe. Tunakupatia dada, usimpige. Kuna namna ya kupigwa. Kwa Marekani sababu tuna visa. Una visa tena? Yeah, nina passport. Na upo vizuri? Nipo vizuri, namshirikiza maharusi mpaka Marekani. Aya. Eh bana, yani miongoni mwa watu ambao tuondoka na wao. Nimo kabisa, namshirikiza. Ila utarudi. Wao ndio maana. Rudi, narudi. Kule kuna sherehe zingine zinaendelea. Sherehe zingine zinaendelea. Dam kunwe pale ni nipange mipango. Baba niambia sasa sherehe nzima gharama yake. Nataka nijue gharama ya sherehe maana vitu ambavyo nimeviona hapa sio vya kawaida. Hii sherehe yani kiharaka haraka kama milioni 500 imeanguka tu. Milioni 500 imeanguka. Sasa hiyo leo singefanya biashara nyingine. Hapana, pesa ipo, usiogope. Pesa ipo. Mama harusi ametoka. Mama harusi ametoka kwenye familia yenye pesa. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Yeah. Eh bana, naona mnawatishia, mtaua watazamaji wangu. Ah!
wao tu sana tuko sana programu zetu. Mambo sio ya kitoto, ni mambo ya kujipanga tu. Baada hapa tunaenda wapi? Baada hapa tunaenda kumalizia huko Marekani. Marekani kwenyewe. Tunafika mpaka huko. Bana, shukrani sana, ni kuache uendelee na majukumu mengine sisi. Nashukuru pia, karibuni tena. Na Mungu awabariki katika kazi yenu, maana mnajipiko sana kazi zenu. Nawapenda sana Platform Show. Tuko pamoja sana. Mambo vipi? Poa. Upo sawa? Ndio. Upo vizuri kabisa? Ndio, namshukuru Mungu. Mimi nipo sawa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio. Hujashiba, umekula chakula kidogo. Mbona chakula kikuwa kingi sana? Nimeshiba kabisa, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina mimi naitwa Nduimana Iveti, kwa jina maarufu ni Mama Salama. Mama Salama. Na wewe bi harusi una ndugu naye gani? Bibi harusi tuko naye chama kimoja hapa kinaitwa Mama Wastaarabu. Mama Wastaarabu. Ndio. Chama chenu kinakuwa kipo maeneo gani, kinapatikana? Chama chetu kinapatikana barabara 25 namba 12. Na chama chetu hicho mnajihusisha na kitu gani? Mnakuwa mnakuchamba watu au inakuwa? Hapana, ni chama chetu cha kupendana, cha kujazana. Ukikuwa na matatizo tunakufuata. Na ukiuguza tunakufuata. Kila matatizo yote tunakuwa tumekujaza wewe ndugu yetu. Niambie sasa, hii hapa ni kitchen party kama sijakosea nadhani. Hivi kitchen party huwa inafanywa kwa lengo gani hasa? Kitu gani ambacho kinafanya mpaka watu wanafanya kitchen party? Mbo, kitchen party kinafanya kwa kutaka wafurahishe ndugu, jamaa, marafiki. Na tunakuwa tumemfurahisha mama yetu, mama harusi, kwa kuja tumjaze, kwa kutaka mama harusi wetu wafurahi, pia wa ndugu zetu wote wafurahi. Ndiyo kabisa. Mama harusi anaitwa nani? Mama harusi anaitwa Hajara. Hajara. Kwa hiyo ameolewa mwezi siku mbili tu, kwa sababu hii kitchen party inakuwa kabla nani inakuja baada ya ndoa. Kwa hiyo hii hapa inakuwa kunikumjaza. Hivi mnamjaza kitu gani? Maneno mnamjaza nini? Hapa mama harusi tunamjaza, tunampa zawadi, tunampa maneno mazuri. Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako ambao umetupatia na kwa ufafanuzi ambao umetupatia. Ndio, na mimi nashukuru. Haya. Naam, wapenzi watazamaji, watu tofauti tofauti kama ninavyokuambia, tunakwenda kuchonga nao na kuzungumza naye ili kuhakikisha hichi ambacho kinatokea hapa au kina happen hapa unakifahamu kwa uzuri zaidi. Habari za jioni? Salama. Upo salama? Alhamdulillah. Pendeza. Asante. Hii ni sare ambayo mmevaa, ni kundi au ni watu kadhaa ambao mmeamua kuvaa sare? Hapana, sisi ni kundi. Kundi gani? Seven Power Girls. Na mapatikana wapi? Tunapatikana barabara ya 6 namba 45. Okay. Kwa mpo kama wangapi vile? Tunafika kama watu 80 hivi. Mpo wengi. Hivi unapatikana kwa unaitwa nani? Mimi naitwa Zalia. Zalia. Na bi harusi hapa ni ndugu yetu, rafiki au? Bi harusi ni tunaweza tukazungumzia kuwa ni ndugu yetu. Kwa kuwa mama yake tuko pamoja kwenye grupu limoja. Okay. Na huwa kwenye kikundi chenu huyo hicho mnafanya kwenye vitu kama hivi, kwa mfano sherehe kama hizi lazima mje nyinyi kama kundi? Lazima tuje sisi kama kundi kwa kuja kumsaidiza mwenzetu sherehe yake, tumuonyesha kuwa tuko pamoja. Kundi maana yake ni kuwa pamoja kwa furaha na matatizo. Na kama kundi huwa mnafanya kitu gani baada ya kuja kwenye sherehe kama? Kama kundi sisi huwa tunakuja na kile ambacho tumekipangilia kama katiba ya kundi. Okay. Kwa hiyo katiba ya kundi haiwezi kwenda hadharani. Atakayeitaka katiba ya kundi anakuja inbox. Okay. Hivi amkuja na milioni nzima mna? Hapana, sio kweli. Labda mnakuja labda na vijimaneno fulani vya kumtengeneza ili awe kwenye ndoa yake huko aweze kwenda vizuri. Maneno, nafikiri maneno kisha yapewa zamani. Hapa hata tukimpa tunaongezea tu. Maneno kisha yapewa zamani. Unajua maneno hawezi kuyapata kwenye siku moja. Maneno huwa anayapata kila siku. Mlezi ni mama. Na mfano mzuri ni mama. Na mama yake tunamwamini ni mama mzuri. Bana, kitchen party, nataka nijue faida ya kitchen party. Mimi naona watu wengi wanafanya. Lakini mpaka leo sijajuaga maana halisi kwa nini watu wanafanya hivyo vitu.
Kitchen party mimi naweza kusema kuwa ni kumkusanyia vitu mama harusi, bi harusi au yule mama wa harusi, kama vile kumfuta jasho, yani kumfuta jasho ya lile shughuli ambalo analo. Yani mkisha mkusanyia hivyo anapewa. Mimi nilikuwa najua labda kwenye sherehe kisi mkifanya vacation party hapa, zile zawadi na vitu gani na nini, kuna waandaaji ambao wanakuwa na uhusika, wao wanachukuaga wanagawa na bi harusi. Hapana, hii inamhusu mwenyewe mama harusi na bi harusi mwenyewe, kwa sababu yule ambaye anayeolewa ndio anaitwa bi harusi. Hii inajulikana kabisa kuwa ni familia ndio itagawa. Familia hapa nikisema namlenga mama. Mama ndio mhusika kabisa, atajua nini cha kufanya. Okay bana, shukrani sana kwa ufafanuzi. Asante. Tujue habari za jioni. Nzuri, alhamdulillah. Shima zako kwanza. Asante. Mbona umependeza sana? Asante. Umekuwa kijana sana tu. Maana uzee tunautupa huko? Tumeutupa. Eh. Bana, tuambie sasa, hapa tumekusanyika lakini kwa watazamaji wangu hawajui hapa tumekusanyika kwa niaba ya kitu gani? Hapa tuna harusi kama vile mishangazi wa mtoto na tuna harusi ya mtoto wa kaka. Kwa kweli tunafurahi sana, yani siku special katika maisha yetu. Hivi unaitwa nani pale? Mimi naitwa Sija binti Juma, ila kwa maarufu naitwa Mama CCC. Mama CCC. Sasa hatari sana. Hivi mimi sijaona sare kama hii yako. Wewe umekuja na nguo peke yako mwenyewe? Tupo, huyu yupo hapo Lydia, wengine wapo kule nyuma. Na nini, ni kama familia ndio mmekuja na sare kama? Yes. Hivi sare, umuhimu wa kuja na sare kwenye sherehe kama hizi, kuna umuhimu wote? Sana kabisa, yani kuna umuhimu. Yani kuna kuwa watu tofauti, kuna makundi tofauti, kuna sare za wazazi, watu wa makundi, familia. Yaani inakuwa mchanganyiko tu wa sherehe. Okay. Yeah. Bana, ukiachilia mbali kitchen party, wanasema kwamba ni mkuu na wanamkusanyia bi harusi kumpa vijizawadi fulani. Hivi hakuna kitu kingine ambacho huwa kinafanyika kwenye kitchen party? Maana tunasikia taarifa kwamba kwenye kitchen party kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika vya siri, hata vya ndani wanamnafanya hapo. Vitu gani vya siri kama hivyo? Wanasema kwamba mnawafundisha sisi kucheza, mnawaambia sisi vueni nguo, bi harusi anaambiwa hivyo sijui. Yaani ni story huwa tunazisikia. Hamna kabisa, hamna. Inakuwa ni ukumbi wa kina mama, furaha, kufurahisha. Ya mambo mengine ni ndani, mtoto analikwa ndani, sio uwanjani. Kwa hiyo kuna kwaga kualikwa, hiyo wanasema kama ni kufundwa. Yeah. Na hii hapa ni kitu kingine tofauti. Hii ni sherehe, yani mziki, tunasherehekea harusi yani. Okay. Sasa hapo mimi nimeelewa, nilikuwa sijaelewa. Unajua mimi vitu vingine maana si haturuhusi kuja hapa, ndio maana tunasikiaga tu taarifa hii. Kweli kabisa. Kwa hiyo unatushauri kitu gani kwa wale ambao hatujafanya kitu kama hiki? Mimi nawashauri hivi vitu vizuri. Yaani ukifanya sherehe unajumuisha watu kama umeoa au mtoto mwanamke ameolewa. Ni kitu kizuri sana katika maisha ya mwanadamu. Yes. Bana, shukrani sana mama. Asante. Kusherekea kwa pamoja. Asante pia, na mimi nawashukuru pia na nawapenda sana. Ya pamoja sana. Shikamo mama. Raba. Mzima. Mzima. Na umependeza. Asante. Na mama unaitwa nani? Fatma. Naitwa Fatma. Ni ndugu, rafiki kwa upande wa bi harusi au ina? Ukundi. Ni ndugu. Kundi. Ni kikundi. Na kuna vikundi vingi ambavyo vimekuja hapa. Hivi umuhimu wa mtu kuwa kwenye kikundi unakuwa ni nini hasa? Umuhimu wa mtu kuwa kwenye kikundi kwanza ni huruma na mapenzi na ndugu na undugu. Na kikundi hapa mnakuja katika hali ya kumsaidia bi harusi au mmekuja kwa lengo gani? Tumekuja kwa lengo ya mama yake ya bibi harusi. Ndio. Na kitakachofanyika hapa kitakuwa ni nini? Ni zawadi kwa mama wa harusi. Zawadi. Ndio. Kwa hiyo zawadi ambazo tuzisubiri kuzishuti au unaweza kuzisema? Hapana, siwezi kuzisema wala mwezi kuzishuti. Ni siri yetu sisi wenyewe. Si ni gari iko pale imepaki nataka. Hamna shida, ni siri yetu sisi wenyewe. Ndio. Baba, tuambie, nadhani bi harusi ameshafundwa vya kutosha, wameshamwandaa sasa hivi. Hivi kitu gani ambacho unaweza kuandaa bi harusi wengine ambao sasa hivi wanaanza kuwatufuatilia sasa hivi, ukawapa neno la kiutu uzima ili uweze kuwasaidia? Mimi sina neno lolote. Hauna neno lolote? Kwa nini? Kwa sababu sina. Unaweza kuwapatia hata ile ambao wewe na baba mlivyokuwa mnedumu labda kwenye ndoa ikawasaidia? Sina. Hauna? Kwa nini? Kwa sababu sina. Hauna kutupa elimu? Sina. Unategemea? Ndiyo, sina. Kwa nini huu? Kwa sababu sina.
mzee. Elimu mama umeibana elimu. Unataka kutupa elimu mama? Hamna. Hamna. Ipo. Hamna kabisa. Mako nafikia hapo unajua umekula chumvi nyingi sana. Wala sijala chumvi yoyote. Sijala chumvi yoyote. Wewe chakula huli? Sili. Nakunywa maji. Unakunyaga maji. Ndio. Asante sana. Okay. Na hapa ninaye unaitwa nani, habari za size? Naitwa kwa jina maarufu Mama Santos, MC Paso wa Kichwa, MC na kati ya Gitega, MC Nyanya Chungu yepeke pale Bitikalala. Eh bana, tumempata mtu ambaye ni muongeaji hapa kwa sababu ma MC wote wanasifika kwa kusungumza. Hebu upo hapa kama MC au umekuja na wewe kama mwaliko tu wa kawaida? Niko hapa kama MC. Niko hapa kama MC, MC kutoka Gitega. Hii harusi wamenikubali sana, wameona mambo yangu wakasema lazima tumlete Mama Santos. Na umeenda kugani? Arindime. Awape vina watu. Nimeanda mambo mengi sana. Shughuli itakuwa pambe. Shughuli kubwa. Shughuli na wenyewe. Naam. Ibana, hivi unapopata issue kama hii ya MC, wewe unajiandaa nyumbani kisi utapangilia mambo yako au unakuja mimi si mzoefu najua kile nitakachokifanya? Sijawahi kuandaa. Hujawahi kuandaa? Maana nimezaliwa navyo. Umezaliwa navyo? Maana babangu alikuwa DJ. Okay. Amezaa MC. Kwa hiyo yani ni vitu viko tu mdamu. Hatari sana. Hebu tupe kidogo kama unatukaribisha au unawapa manjonjo ili watazamaji waelewe kama wewe ni MC kweli. Yani usijali, nafikiri mtangazaji huko hapa kila kitu utaona live. Utaona live. Utaona live kabisa bila chenga. Hautaki kurekodiwa sasa. Mambo ni mazito, mambo ni mengi. Simekwambia sipangagi kitu. Ingishapanda pale mzuka unapanda. Naam. Na wewe unazingatia nini wakati unapanda pale? Unataka sasa kuwaburusha au kuambia maneno ya takshishi, makali makali vina za hapa na pale? Kwanza kwenye UMC lazima pawe muona usia. Kwenye UMC lazima pawe muona usafi fulani. Kwanza MC wa mwenye wakikuona waseme kweli ni MC. Warifi wamependeza, ukumbi upendeze, harusi yenyewe iwe kubwa kama hii. Wa mwenye unaona kama mambo ni mazuri sana. Yani hapo MC ukisha kuwa kwenye harusi kubwa lazima upate ya kuongea. Lakini umepata, angalau kidogo umekupatia bi harusi ni mtu wa aina gani? Ili wewe unapishapitisha mle bi harusi naye apate angalau ka elimu kidogo. Yani nimekuambia mimi siambiwi kitu wala siwazi kitu. Nikipanda pale tu mzuka umepanda. Na kama kawaida. Sawa sawa. MC Santos, tunashukuru sana kwa muda wako. Yeye peke pale MC Nyanya Chungu kutoka Gitega GTG Sir. Watu wa katikati ya mji. Naam, kwao na rais mji mkuu wa politiki. Hatari sana. Naam wapenzi watazamaji wa platform show bana. Hapa ninaye mzazi. Mzazi wa biharusi, kwa hiyo tutakwenda kumjadili namna gani biharusi alivyopata mchumba na nini na nini, vyote hivi tutakwenda kuvijadili hapa ili kupata uhalisia wa story nzima kuhusiana na biharusi wetu hapa. Mama shikamoo. Marahaba. Uko salama? Uko sawa. Na mama, nimeambiwa kwamba wewe ndio mama mzazi wa biharusi. Na kwanza nataka nipate historia ya biharusi wetu, ni mtu wa aina gani? Biharusi wetu ni mtoto mzuri sana. Kundi kwa makundi wana upendo. Alafu ni mtu mzuri sana. Wakubali wana turi. Na kwenye upande wa biharusi mwenyewe. Yeye wakikipindi wanaingia kwenye mahusiano, kitu gani ambacho biharusi wako, yani mtoto wako alija kukuambia bana mimi sasa hivi nipata mchumba ikawaje? Wadada karibuni. Hausikii? Yani nataka kuulizwa, nataka tupate tujue siku ya kwanza biharusi anakuletea mchumba bana. Mama sasa hivi nipata mchumba ndio huyu. My sisters. Ilikuwaje mama? Nilimuuliza, mama umempenda mwenyewe? Ndio, nimemuuliza mara tatu akakumbuka ndio nimempenda mama yangu. Wala sijalazimishwa. Hajalazimishwa, amempenda mwenyewe. Sasa hauko miongoni mwa wale wazazi ambao wao wanawachagulia watoto wao wachumba. Maana kuna kipindi ambapo utakutana mzazi ampendi mchumba naye letewa na anamtaka fulani. Siwezi kuchagulia mtoto wangu mchumba cha kuwe. Sasa. Na tuambie mama, kwa sababu sherehe kama hizi watu wanafanya sherehe lakini hawaelewagi umuhimu wa sherehe kama hizi. Hivi unaweza kutuambia maneno mawili matatu kuhusu na sherehe, faida yake ni nini? Uzuri wa sherehe.
kwanza wamone mama harusi live, wamone mama harusi live, wamone jinsi amependeza, wamone jinsi ukumbi umependeza. Maana yake tumejipanga kwa kweli. Ila kuna watu ambao wanahofiaga gharama, wanasema ah, sherehe ni gharama, wanahofia. Mimi sio hofi pesa, pesa na karatasi. Pesa ni makaratasi. Na kwangu mimi pesa ni makaratasi. Na sherehe baada ya sherehe watu wanasema kwamba ukishafanya sherehe hivi gharama zinakuwa nyingi, lakini kwenye ndoa huko tunataka kufanya vibaya tunaachika, inakuaje hii? Kwangu mimi hauwezi kuachika kwa sababu na mimi na baba yake tuna miaka 31 tuko naye. Kumbe namwombea kwa Mwenyezi Mungu adumu na mume wake kama kisi mimi navyo dumu na baba yake. Na umemfunda kwenye vizuri vizuri. Vizuri sana na somo nimemjidia. Maana kuna kipindi wao wanatuambia bana bi harusi kama ajui kupika inakuwa ni mtihani sana. Sijui unalisema. Ah, kila kitu yuko tayari. Yuko vizuri, maana yake nimemwandaa vizuri. Asante sana mama. Haya, asante. Mambo vipi? Freshi. Uko vizuri? Yes, niko pendeza sana. Asante. Unaitwa nani? Alia. Alia, Mungu wangu. Wa Alia wote hawajawahi kuwa wabaya hata siku moja. Niambie Alia, unaona kwenye upande wa dada pale mmeingia, wewe ni dada bila shaka? Yes, mimi ni dada. Mkubwa mdogo? Mkubwa. Wewe ni mkubwa? Yeah. Ah, niambie maandalizi yenu ambayo kwa kawaida mmejiandaa ku dance pana vitu gani? Imewachukua muda gani? La. Kama mwezi hivyo? Mwezi. Yeah. Mko mnamwandalia mdogo wenu mambo mazuri. Yes. Hivi na bi harusi naye ni dancer na mbona ametua hata kutua pale? Kawaida tu. Mko vizuri? Yeah. Na mbona mnafanyia nyumbani au kuna sehemu ambapo mnafanyia? Nini? Kufanya nini? Haya maandalizi ambayo mmeyafanya ni nyumbani tu? No, sehemu mbalimbali. Yes. Naambia sherehe umeiona aje na kwa wale ambao hawakufika hapa kitu gani ambacho wamekikosa? Sikuelewi. Sherehe umeiona aje? Maandalizi yake kwa yule ambaye hayupo sasa hivi hapa. Kitu gani amekikosa? Vitu vingi sana. Kwa mfano kama muziki, chakula, nini, vitu vingi tu amekosa. Yes. Hatari sana. Na kitu gani ambacho mdogo wako ambacho wewe kama wewe kipinga nakwambia bana mimi naolewa sasa. Ulimwambia nini? Wanashukuru. Na habari aniti naolewa. Hivi umeolewa kwanza? Yes. Nimeanza. Yeah. Sababu nimemzoea nini alafu hivi nataka kunitoka ise. Inauma. Inauma sana. Sana. Anaenda eti. Yeah, anaenda. Lakini ulimwambia nini wewe? Asingatie kitu gani? Asingatie kumjali mume wake. Okay. Yeah. Na vipi kwenye upande wa malezi? Maana ndio kitu ambacho kinauaga watu wengi. Malezi. Iko sawa, iko na somo. Yeah, iko na somo wake. Iko na mwali wake. Yeah. Lakini hivi vitu kwa nini ampendaki kuviweka wazi bana? Waanzishe basi masomo ya kuwa nafundisha watu kwa ujumla, sio mtu mmoja mmoja, mnatuminya sana. Hapana. Unaona somo inahitajika uwe na pesa. Au utaenda kwa somo hivi hivi. Niko hivi. Mimi kwa sifa. Sasa kuna somo kule tunapata vitu gani? Ukienda kwenye kwa somo unapata vitu gani? So utamuuliza hata dada yako atakwambia. Hata wewe na maana wewe ushaenda. No, utamuuliza sister wako. Sorry. Oh my god. Yeah. Lakini ushawahi kuenda? Tuambie basi kidogo tu, kadogo dogo. No, sijawahi, mimi sijaolewa, mimi single, okay? Sijaolewa. Upo? Sijaenda. Sasa unasubiri. Sijampata. Eh bana, wa platform show. Kuna mtu ambaye hajaolewa hapa. Kwa hiyo bana Ali huyu hapa. Mtoto mkali mzuri. Nadhani watazamaji wangu wanakuona. Hivi mtu ambaye anahitaji labda kusema mimi Ali nimempenda, tunafanyaje? God. Hey. So, tunafanyaje? Sina jibu. Hauna jibu. Unataka no, utaki kuolewa sasa. Bado na danga. Kiufupi. Aiyo, bado na danga? Yeah. Oh my god. Sasa kudanga huku ina faida gani? Kudanga ina faida gani? Ilo ni swali au ni jibu? Ah, nataka nijue faida, maana kuna watu wamesikia tunadanga, lakini faida mimi mpaka leo sijasikia. Hey. Okay, bado mimi sijatulia, okay? Siku nitatulia, taolewa. Utaolewa. Yeah, sijatulia. Yes. Sasa ujana. Jamani, haujamaliza tu. Hivi simefika kwenye kama 20 na ngapi? Bado kama miaka 4 hivyo. Ndio taolewa ya. Tulia. Eh bana.
tuambie bana kitu gani ambacho cha mwisho ambacho tumalizie, unamwambia labda dada, unamwambia ambao tutazama sasa hivi. So Mungu amrahisishie kwanza, ajenge ujumba wake, yes, amheshimu mume wake, amjali, vitu kama hiyo. Alafu watazamaji unawaambia nini? So waendelee kuona video zetu, sio dangaje. Oh my God. Sawa na shukrani sana. Okay. Na mapenzi watazamaji, alikuwa ni Alia, mmoja wa madada wa bia harusi ambaye amezungumza hapo. Kama alivyozungumza ni mdangaji. Naogopa kusema ile neno samani jamani. Eh bana, tukutane katika vipindi vinavyofuata bana. Mimi nitakutafuta bi harusi ili tuweze kuongea naye, tafuta umbea. Baadaye tumalize mambo mengine kama una kawaida. Unajua hii ni platform show. Shukrani sana. Naam wapenzi watazamaji wa platform show. Eh bana, kama nilivyokuambia ni naye bi harusi mwenyewe ambaye sasa hivi tutakwenda kuwajadiliana naye, tutazungumza naye. Fahamu kipi gani, kitu gani ambacho kimemfanya mpaka anaolewa, kitu gani ambacho kimemfanya mpaka anaingia kwenye ndoa. Haya na mengine mengi tutakwenda kuyafahamu hapa. Mimi ni mtumishi wako mfano mtangazaji, nyuma ya kamera unaye Jaden photographer. Naam, habari za jioni? Uko vizuri? Unaona umependeza sana. Asante. Shemeji yetu kwa alipo, kama ushamtumia picha nadhani. Ah, nyingi sana tu. Sasa sipata picha. Amesema nini? Amecomment. Amenipa anapendeza. Kuna kingine? Na anamwambia nimeoa mke mzuri sana. Ah, niambie. Wale ambao wakufahamu unaitwa jina, unaitwa nani? Anaitwa Ramia. Jina maarufu Hajara. Niambie, tuambie sasa kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka unaolewa? Watu wanaogopa ndoa ujue. Ah, mimi nimefurahi kwa sababu nimepata mwanaume anayenipenda. Na tumekuwa kwenye mahusiano muda mrefu mpaka ikafikia tukajadiliana kuhusu ndoa. Na ina muda gani mpaka kutoka mmeingia kwenye mahusiano? Mahusiano? Ah, kama mwaka. Mlikuwa mnafanya ni mwaka mzima? Tunajipanga, sio kukurupuka kwenye maisha ndo. Afu mimi ningali mdogo sana. Miaka mingapi? Mimi na umri wa miaka 20. Uko vizuri, bado mdogo kweli. Ndoa bado mbichi? Yeah, bado ningali mbichi sana. Unajikadiria utafanya kitu gani kwenye ndoa? Kitu gani ambacho uliambiwa na somo wako? Somo wangu alichonambia, yani nimtunze mume wangu, nimheshimu. Ameniambia mambo mengi, mengine ni siri. Mengine ni siri? Jamani. Ndio, ni siri. Sasa unajua kuna watu wengine wanataka kuolewa sasa hivi, hawajapata nafasi ya kwenda kwa somo. Unaweza kuwasaidia kidogo angalau? Bana, somo aliniambia hivi, fanya hivi na wewe kwenye ndoa yako utafanya vizuri. Ah, cha muhimu kwenye maisha ya ndoa ni heshima na mapenzi. Na yani kwenye ndoa panahitaji subira. Ya, panahitaji subira ndio kitu kikumuhimu sana. Ndio, kwa sababu bila hivyo wanawake tuna roho ndogo alafu tuna tamaa. Vipi kwenye upande wa mapishi pamoja na namna ya malezi, ya namna ya kumlea, uko vizuri au unahitaji tu elimu zaidi? Mimi niko vizuri, mimi nimealikwa. Ndio, yani nasema mtoto anaalikwa kwa mapishi. Mimi nimesomea kupika kiufumo. Mmesema shemeji huko, shemeji yangu huko ulipo bana. Mama, big up sana, salute. Na tuambie sasa kuhusiana, labda kuna watu ambao wanakionaga chakula kwamba ni kitu ambacho kawaida, mimi sinajua kupika, siwezi nikajiongeza, unawaambia kitu gani? Wale naomba wajifunze, kwa sababu mwanaume kuna vitu anavyovipenda. Anapenda mwanamke awe anajua kupika, alafu anajua mambo fulani ya kula faraha. Vitu gani hivyo? Mwanamke wa vizuri uko kwenye shughuli, sio mwanamke wewe haueleweki, haipendezi. Vipi kwenye upande wa hili swala, watu wengi wapendai kulizungumza, upande wa tendo la ndoa watu wapendai kulizungumza, sijui kwa nini, tunaogopa nini kuzungumza masuala ya tendo la ndoa? Sababu kuna watu jinsi unaongea wenye wanapokea sivyo vilivyo, lakini ni vitu vyenye viko manake kuseksi. Mwanamke anapenda mwanamke ajue kuseksi, alafu ajue kupika na wewe msafi. Of course. Aise, ndugu mtazamaji wangu, nadhani umefaidika vitu vingi sana kutoka bi harusi wetu hapa, na
mambo si haba, tumtakie kila la heri. Bana mimi nikutakia kila la heri huko ambapo unapokwenda. Shukrani. Hapa wale ambao wajenge kujengoa watahidi kutafuta wanaume wazuri kama wa kwangu. Na wewe ulizingatia kwa shemeji yetu kitu gani ambacho ulizingatia? Uhensamu sana au kuna ana hela? Ana. Tuendelee na programu. Mimi nimezingatia utu. Of course. Nimezingatia ni jisana kwa nipembeleza na kwa kuwa naye milele. Angekuwa maskini, angekuwa maskini ungemkubali? Maskini? Sikubali bana, akizidisha maskini atanitesa bure. Atanitesa bure. Na kuna watu ambao wanasema kwamba ukiona maskini sana ni tatizo, ukiona tajiri sana ni tatizo. Afadhali uwe na mtu ambaye sio maskini wala sio tajiri. Inatokeana sasa hapo. Inatokeana, lakini vizuri mwanaume sio maskini sana wala si tajiri sana. Sababu akishakuwa maskini sana, kuna shida ambazo mtazihitaji. Akiwa ana ndo pale na chiti. Tumalize na swali la mwisho la kuna hii ambayo unasema 50 kwa 50. Mwanamke tafuta, mwanaume tafuta. Hivi kwa upande wako wewe, kuna issue ambayo unaifanya na msaidia shemeji yetu? Kama mimi hapa. Ni vizuri kutafuta, lakini kuna wanaume hawakubali mwanamke atumike. Anakuambia mwanamke ni wala ndani. Lakini mimi Mungu akinikubali anatumika vizuri sana. Bana kila laheri. Shukrani sana kwa muda wako. Sana ya shukrani sana, muendelee na watakia kazi njema. Asante. Naam, ndugu watazamaji wa Platform Show, alikuwa ni bi harusi wetu huyu ambaye mmemsikiliza punde si na kumuona kwamba amezungumza mengi, ameongea mengi. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji wangu unatakiwa kufanya kitu ambacho unaona ni kizuri mbele ya macho yako ili uweze kufanikisha kule ambapo unapokwenda. Mimi sina la ziada, ni mfano mtangazaji. Platform Show. Platform Show.